Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, welcome to Gen X Online TV. I hope you good and well. So I'm ready for a games today. There are going to be games today, and I will make sure that you get a quick update. Please do like and subscribe to my channel to get all updates. Thank you. Moja kati ya mchezo mkubwa ambao leo tunausubiria kwa hamu kubwa majira ya saa 10 kuchezeka ni mchezo kati ya timu ya TTM SC ambayo tukia kule nchini South Africa dhidi ya timu ya Mamelodi Sundown. Moja kati ya mchezo ambao tunaweza kusema ni dabi, lakini pia vile vile ni mchezo ambao watu wengi kwa kule South Africa wanausubiria kwa hamu kupata kutazama. Wengi wanafahamu katika ukubwa wa timu ya Mamelodi Sundown, lakini pia vile vile wengi wanafahamu upinzani ambao wanao hawa wenyeji kabisa wa jiji hili au nchi hii ya South Africa. Nazungumzia timu ya TTM FC. Kwako tu mimi nakukumbusha yote kwa yote, kama hauja subscribe, hebu subscribe kwa wakati huu, ile mradi link yetu na wewe pia uweze kuipata kwa wakati, uweze kuona highlights zetu, uweze kuona matukio kadhaa ambayo yanaendelea haswa ya kimichezo na kiburudani katika ukanda huu wa Afrika ya Mashariki, lakini pia vile vile hata huko ambapo tunaita ughaibuni. Kwako mimi nakukumbusha tena na tena, hii ni Gen X. Muhimu kwako ni vitu vitatu tu: like, comment, pia vile vile bonyeza alama ambayo imeandikwa subscribe na ubonyeze hiyo alama ya kengele, ili mradi kila kitu kiwe poa, yani ile kinobawisi kabisa. Hii ni Gen X Online TV, wakati ni wako bana. Ciao.